Tuko na furaha tele kwa sababu tunaendelea pole pole kutimiza ahadi ambazo tulipatia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nakumbuka mwaka wa 2013 nikiambia wa Kenya ya kwamba hatutaki tena kuendelea kuongea juu la swala la ardhi, tunataka kulete suluhu ya ardhi na ndio wananchi waweze kuendelea na maisha yao na pamoja na wao tuweze kupanua uchumi wetu. Hii safari imekuwa ndefu, wengi wenu mnajua mbele ya hata tuingie second term tulianza kazi hii na Mheshimiwa Ngilu akiwa waziri wa ardhi, na tunashukuru sana Mheshimiwa. Na kutoka hapo tumeendelea mpaka sasa pamoja na waziri Farida Karone na maofisa wa wizara ya ardhi, tumefika pahali ambapo tumefika, ambapo zaidi ya Wakenya milioni tano wameweza kupata vyeti vya kumiliki mashamba yao na wameweza kuyapata bila malipo, na wengi, na hiyo ndiyo furaha yangu, ukitembea wengine turudi nyuma kidogo. 68 service points that are being run by our local. And those are young boys and girls, yes, exactly, who are good jobs. Yes. Wonderful. And meaningful jobs, Your Excellency. Well done. Yeah. Well done. Tusonge nyuma tafadhali. Thank you. Next to the kindly. Thank you, Your Excellency. Governor, ingia gari. Tuingie ndani. Your Excellency, tutaomba picha. Asante. Gotta go.